poa sana. Unajisikiaje leo? Ah, mazee najisikia tu fit sana yani. Leo event ya leo imekuwa mpataje leo? Event ya leo mazee sema tu ilikuwa poa but ilikuwa tu na yani compel kwa kubwa kwa sababu dancers wenyewe wame dance karibu wote. Kila mtu ameperform kitu poa na mimi nimesikia raha sana kwa sababu sisi ndio tumetokea kama number ones. Na tuseme tu yani compel mbili na hizo compel zote wameshinda. Tumepiga ama compare husika sikika iliyofanyika pale Takai Social Hall na walikuwa number one. So hii ni compare yetu ya pili Malendigo Talent na tumeshinda. So na furaha sana yani. Okay, mkoa mtarajia mtashinda? Sana, tulikuwa tunajua hivyo. Sasa tulikuwa tunajua maana mix yetu tulikuwa tunaiamini sana. Sana. Fans wamekuja, watu wamekuja kuwashabikia, watu wameruka, wamepiga nduru, mnawaambiaje mafans ambao wamekuja kwa support? Sisi tunaambia mafans bana check, si thanks sana. Tumeshukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetupatia psych. Mpaka tukatamatisha kompe yetu na cheki mimi nasema absolutely sana na tunawaahidi kama the stars ama official stars KE tutawapatia vitu moto moto kuanzia sasa ndo tumeamka ama ndo kumekucha tutawapatia vitu sana yani wapi labda kwa mitandao ya kijamii katika mitandao ya kijamii tunapatikana pale YouTube channel na tutafuta kama official stars KE pale TikTok official stars KE Instagram the same official stars KE so mimi nasema mtu support sana hapo YouTube hapo Instagram subscribe like comment and be blessed mazee. Okay, hongera sana by the way na hongereni sana kwa kushinda na mmoja bana all the best man hongera sana. Asante sana Shampoos Media tunashukuru pia kwa sababu hii interview bro support sana mazee tunaomba support kutoka kwako bro kwa sababu hii sana sio rahisi na watu mtamani sana tuhojie kwa sababu tuna challenges tunapitia sisi kama wa dancers na hiyo ni story ndefu labda pengine about time hapa. Tutakuja wakati labda mwa mazoezi alafu tupate muda mzuri alafu tuongee. Ah sasa mimi nimeshukuru sana. Absolutely. Napenda sana nikiwaona pia location. Sawa. Kila la heri. Ah thank you bro. Sawa Esther. Umefurahi? Nimefurahi. Siku njema. Safi sana. Napenda sana Esther nikimuona sana najua mimi shabiki wake sana. Labda majina. Kwa majina naitwa Elkana ama jina la stage ama jina la sanaa naitwa Hailali man. Wako wengi sana sijui kama kuna mwingine anazoongea labda Esther ameongea amesema umefurahia umeenjoy si ndio? Umeenjoy sana. Mimi ni shabiki wako sana. Sawa, najua. Na napenda sana. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Frederick. Umejisikiaje leo Frederick? Ah mimi nimesikia raha sana. Umeenjoy? Nimeenjoy. Kama umepiga ile flag hivi. Nakubali sana. Hongera sana sawa. Asante. Inawezekana. Asante. So hongera sana kwa sawa. Asante.